Shukran sana wapenzi watazamaji, tumekita kambi katika eneo la Jokairio ambapo neno kulewa ni jambo ambalo linatambuliwa kwa watu kukunywa Blue Moon, Legend, Mickey's na Chang'aa, lakini kwa wenyeji wa eneo hili ni jambo ambalo wameweza kubuni jinsi mpya, njia mpya ya kuweza kulewa. Tuliweza kuongea na wawili wa walevi hao na walikuwa na haya kuhusu ubunifu huo. Ujambo? Jambo. Ningependa uweze kutuonyesha ubunifu huo. Unataka kunywa gani? Guarana. Shukrani sana wapenzi watazamaji. Tunatambua kwamba hiyo ni guarana. Guarana. Unataka gani sasa? Mzinga Blue Moon nusu kwata. Tatu. Shukrani sana wapenzi watazamaji, tunaendelea. Ni jinsi ambayo unaona sasa, ni hata mimi nimechapa kuota. Ya, ilikuwa gani? Blue Moon. Ashura, sasa nataka kuchapa Musinga Musema. Musinga Mago Mohan. Niweze kubaini kwamba jaribio hilo litaweza mwili wangu. Mara ngapi? Mara tano. Meisha. Shukrani wapenzi watazamaji. Kikweli sijawahi jaribu hili pombe la Musinga, lakini kikweli imenishika kidogo. Nimesema Blue Moon. Anasunguka tu mara. Mara. One touch. Gani tena? Umelewa wewe. Ashura sana, hiyo ni mbinu mpya ya kulewa katika sehemu hii, ni kubingirika kama jinsi ulikuwa na biringirika. Ukiwa mdogo. Mbinu.